sasa bwana wangu hii jera amepotelea wapi? Sijui huyu mtoto ananipenda na mpenda lakini hata atake kuja huku. Eh na huyu upendo na pombe pombe tu. Sijui nitamfanya aje huyu mtoto wangu. Sasa huyu upendo amewaacha hapa mtoto anakunywa tu pombe pombe pombe. Sijui nitamfanya nitamtafuta aje. Suniambie. Huyu jero. Huyu upendo amepotelea wapi jameni? Amewacha tu hapa mtoto wake. Sasa anatusumbua tu na pombe sijui nitamfanya aje. Akikuja tu akitoka kwa pombe anaharibu tu vitu zetu jameni. Tutamfanya aje bwana wangu? Suambie kwa huyu mtoto wako. Tutamfanya aje akikuja tu kama amekunywa pombe tumpeleke polisi. Sasa sisi ile kitu tutafanya wewe utapiga report kwa chief. Tampigia report kwa chief. Tampigia report kwa chief, Chief kwanza amchukulie action. Amchukulie hatua. Atamchukulia hatua siku gani? Na mimi nakwambianga kila siku. Huyu pendo ni mbaya sana. Na atamchukulia aje? Nakwambianga kila siku kama baba mtoto. Sasa kama chief atashindwa tutampeleka polisi. Sasa utampeleka polisi lini? Na huyu mtoto akikuja tu hapa akiingia tu hata nikienda kwa shamba. Huyu mtoto akikuja tu hapa kwa nyumba anaharibu tu vitu. Sijui tutamfanya aje. Na ameniachia mtoto naenda naye kwa shamba kwa mkopo. Unaona siku hizi maneno yamekuja mazuri. Kuna DCI, Tunaenda tunambela kwa DCI. Sasa DCI anakaa huko. Kwa DCI. Ndio tunajua atajua huko kitu gani kitaendelea huko. Sasa kitu gani kitaendelea huko na yeye? DCI ndio atatusaidia. Kama sio hivyo. Huyu mtoto atamaliza vitu zetu. Na atamaliza vitu zetu aje anatuibia, anaiba vitu kwa nyumba, anaiba mbuzi anapeleka kwa pombe. Ukienda kwa pombe ati huyu penda ametuletea glass zetu, ameleta vyombo zetu, sijui utamfanya aje na huyu mtoto wako akonja. Sasa mimi si ile kitu nitafanya ni kitu tuko na action kwa polisi. Hakuna nini. Siwezi tetea huyu mtoto. Huyu mtoto huyu mtoto wako huyu. Sasa huyu mtoto tutapeleka kwa polisi. Kusema ule ukweli. Hata utalia utafanya nini? Sasa huyu mtoto wetu tutamfanya aje? Tumemwambia mtoto mleavyo ndivyo akuwaje. Sasa nitamwambia. Sasa wewe sio tutamlea tutamfanya namna gani? Wewe? Hii mpaka aende polisi. Aende acha wamshike tu aende nini? Koti. Mama. Koti. Sasa ona vile alimsalimia ame Pombe wako kutoka. Hii pombe ni mbaya. Serikali imekataa hii pombe. Sasa wewe hawawezi kukushika huko kwa pombe. Ngoja kwanza. Wewe mtoto wangu ni mbaya sana. Sababu vile sasa nilikwambia baba na mama, hiyo denye niliwaambia mimi mnipeleke shule nataka kusoma nikuwe police, nikuwe daktari, mkaniambia aje. Enda uza udongo. Utaenda usome. Na ile pesa tulikuwa ile pesa tuliacha kwa shule. Nikamua niachane na mambo ya shule. Ile pesa tuliacha kwa shule. Sasa ongea ujinga wewe. Na mama, mama na baba mnipeleke polisi kwa sababu sahiri kangu haiwezi kushikwa. Utaenda. Kama sahiri kama watu wanashikwa watu wakubwa wale wako na magari wewe nani? Hata tutaenda kuleta. Kwa sababu waezi nishika niliomba nisome mkakataa. So, umeacha kama mnaweza nishika nirudi shule mara ya pili nitakubalia lakini kunishika hivi. Tutakushika. Pombe nao nataka kukuja. Sasa utaona sheria mkononi. Utaona hiyo sheria utachukua. Sheria ni zizi. Sasa hii pombe. Sasa wewe achana na yeye, wachana yeye mtoto. Sasa yeye bado hapo lakini usiingie kwetu ukaikimbia. Unanikimbia? Kwa nyumba usiingie. Mama na baba wananikimbia. Wenda kabisa. Pombe nani takunywa? Ukitaka mnishike. Halo. Kijana wangu jera akikuja kwako tu uoneko tu upende kubila natufanya hapa. Amekunywa anakunywa pombe kila siku. Ndio tunamfuta. Utakuja kesho jameni mtoto wangu. Hii mtu penda anatusumbua kila siku. Pope my advice, hapana kuleta ujinga kwa pope. Nani mwenye anasemanga boti pope?
Eh, pombe, wanaona pombe, mtu alikunywa pombe juice akanunua gari. Hata yes, pia mimi niko natamani ninunue. Hey. Ina pombe tena ina mwanzo. Hey, ona hii ni nyumba ama ni nini? Ah, bro. Bro. Ah. Mambo. Eh? Sawa, ngoja kwanza. Eh? Ni aje? Ah, uko mzima? Ba. Shemeji ama ni nani? Naona umekaa kwa jikoni. Eh? Shemeji habari yako? Bro, huyu ni bibi yangu. Bibi yako? Eh. Na sasa wewe tanguende town hata kutipigia yako simu shida ilikuwa. Sasa simu yako ulipoteza namba, ninapiga napata mteja. Sikupoteza namba. Sasa unasema simu mara sijui nini. Kwanza leo vyenye umekuja unataka kunibaisha pombe ya bia. Na bro acha nikuulize. Yeah. Yaani tu uwezi tengeneza tu hata nyumba. Ah. Sasa nyinyi kama mlifanikiwa mukaenda kasi huko hata mtaki kupigia watu simu hata kutengeneza. Nyumba yangu inaingia kwako tena aje. Hey. Wewe unatumianga mimi? Bibi yako kama aliani. Bibi yangu hata sitamani bibi. Wewe oa. Huyu ni ndugu yangu, huyu anakaanga kushago. Hata mimi nyumba watu wanalala ndani. Sasa analala ndani akinitaka tufanyange vizuri. Juzi alikuwa anachunga ng'ombe na kudanganya. Jero, umepatelea mtoto wangu. Ai nakutamani mtoto wangu, nakupigia simu hata ukichukuoni. Si nilikuwa na kunilishika. Na wewe ni nani? Wewe ni bibi yangu. Ni bibi yako, ai mtoto wangu mwingine na santi. Karibu mama. Ukukuaje hapa? Tuko wazima. Wazima? Eh. Kazi tuko. Ah, santi. Nairobi wako tu wazima. Wako pia sisi tuko. Tumepotea. Eh hey mama, huku mnalima, mshalima. Tumeshalima na wewe umepotea wapi? Pendo. Huyu ndugu yangu hata nimekuwa na yeye huko na bado huyu ndugu yenda hizi kama nyumba. Sasa sauli yake wewe amepotelea kwa pombe. Pendo ni mtoto mbaya sana. Pendo karibu kuja kuona ndugu yako. Hapana hiyo. Kuja kwa muone bila. Advice. Ndugu yangu, umeninunulia pombe ama bado? Wewe ni kwa ndugu yako tu anaye nimpa pombe usijali. Unajua bifodi kana hii lazima nikuwe kitu. Sasa ona vile amebeba pombe. Wewe unazuzumbua mnu. Wewe ndio ukaanza wacheni na pombe. Usikiangi. Kwani pombe ina uanga mu? Eh? Eh? Sawa. Mniambie kitu yenye umeniitia. Na bibi yake na huyu mtoto, huyu mtoto si wake. Ni wake, ameniachia mtoto. Na angaika. Bibi alienda tena sitaki kusikia mambo ya bibi. Mtoto, mama wewe siwe ndio uliniza? Nimekuzaa lakini na unasumbukana na huyu mtoto wako na mama patelea kwa pombe. Huyu shemeji najua huyu bado hajazaa lakini siko na mtoto. Sasa ona vile mtoto atakuwa. Hey, sawa. Njaa. Ah, njaa. Karibu kwa nyumba kwanza. Oh. Karibu ingia kwa nyumba. Mama tujakula kwanza asubuhi. Mjakula nini? Karibu kwa nyumba. Ingia kwa nyumba. Oh, sawa. Ingia karibu. Sawa baba. Karibu mtoto, karibu. Sasa. Karibu. Acha nikimbize kwa kuku hapa. Mtoto wangu ameingia. Oh, amadeni nikimbiza kuku. Eh, acha nikimbize kuku. Mama, tunakula kwa jogoo made. Jogoo iko huko. Sawa. Kimbizeni nyinyi watoto. Ndiye nilitoka kisiano nilishikia kuku. Wao ni mbaya sana na nataka kuku. Ulishikia kuku mama? Acha nikimbize. Hiyo kuku tunataka kujua nani ni kuku gani. Ah. Njogo. Sasa hiyo made mambo ya kuku mimi sitaki uchinje kuku hapa. Nitaichinja. Wageni wagandi wenye unachinja kuku. Nitaichinja. Kama huyu ni bradamu. Wende nilitoka huko nitaichinja. Hiyo mambo ya kuchinja kuku. Hiyo stari acha tutauza ndizi. Nitaichinja. Nimekuambia nitaichinja. Ati kwa sababu mtu amekuja.